Kwa jina naitwa Paul Msuku. Mimi ni afisa mauzo wa kanda ya Ziwa kutoka kampuni ya GF Truck. Labda kwa ufupi niwaambie tu wananchi kwa ujumla ni kwamba kampuni ya GF ilitoa ofa maalum kwenye haya maonyesho yanayoendelea hapa Mwanza ya Femata, na kwa bahati nzuri kuna baadhi ya wateja wetu ambao ni construction wamechangamkia fursa hii ambayo ilikuwa ni ofa ambayo kutoka GF Truck. Ni ofa ya kuchukuliwa mtambo kutoka Dar es Salaam mpaka hapa. Gharama ya kutoa mtambo wa excavator kutoka Dar es Salaam mpaka hapa ni kama milioni 10. Sasa ndio maana tukawashawishi kwa wingi wananchi wa Mwanza kwamba wasogee kwenye viunga vya hapa Lock City Mall ili wajionee ofa mbalimbali, ambayo ofa kubwa moja ilikuwa ni hii kwa ajili ya wakandarasi na hawa wachimbaji wadogo wadogo au wa size ya kati, kwamba ukinunua mtambo unapata ofa ya kuletewa mpaka kwenye site yako. Hivi juzi tu kampuni ya GF Truck kwa wakazi wa kanda ya Ziwa tumefungua branch yetu ya GF Truck pale mjini Geita, ambayo itahudumia kanda ya Ziwa kwa ujumla. Kwa hiyo niseme tu wananchi wanapopata ofa kama hizi wasisite kusogea kwenye maonyesho, kwa sababu yanakwenda kuwasaidia kupata elimu na kujua nini au wapi au ni sehemu gani unaweza ukajipatia kitu. Saa nyingine unaweza ukawa na pesa lakini usijue wapi pa kwenda kununua kitu ambacho unakihitaji. Kwa hiyo licha ya kununua tu unaweza ukapata kujifunza ili na wewe ukaenda kuelimisha wengine. Ni Saidi Mwea Mnyagura, mkurugenzi wa kampuni ya Asa General Supplies and Company Limited. Na mko Mwanza, mko wapi? Tuko Mwanza, wilaya ya Ilemela, Busweru, kwa jiji la Mwanza. Kutoka kwenye kampuni ya GF kutuletea mashine ambayo tumeipata kwa njia ambayo ni rahisi, kuokoa gharama za usafirishaji kutoka Dar es Salaam hadi hapa. Tunashukuru sana na waendelee kuendelea na haya maonyesho ili Watanzania wengi waweze kupata hii fursa. Hata kwa haraka ni kiwango gani cha pesa ambacho umekiokoa kwa kununua mashine ya hapa? Kwa kiwango ambacho tulichokiokoa kwa ajili ya usafiri ni zaidi ya milioni 10. Kwa maana hiyo tunashukuru sana hiyo kampuni iendelee na huo utaratibu wa maonyesho ili Watanzania wengi waweze kupata hiyo fursa. Unaamini kupitia mashine hiyo uliyonunua kutoka GF itakurahisishia kwa kiwango gani kwenye uchimbaji? Kwa utekelezaji nilionao kwa miradi ambayo tulionayo, mashine hii itatusaidia sana kwa sababu ni mashine mpya ambayo haijawahi kutumika hapa nchini. Kwetu sisi tunaona ni fursa ambayo yani ilikuwa ni ndoto ambayo tunayo miaka mingi, lakini sasa hivi tumeipata. Tunashukuru sana na tunajua tutafanikiwa kwa asilimia kubwa.